kuja wewe. Ule mfupi aliko manani. Eh? Chimano. Na miano ni nani? Kwendo Chimano. Na miano ni nani? Weni Savara. Okay. Mimi mfupi wa wanafia nana abs. Walai. Abs naso ni kitu moja ni mbia. Ana. Okay. Hako na kipara. Lakini kitu yako ni kitu moja. Kitu moja bie nani. Okay guys. Saa Savara tupeni. Bile pati. Na Usiponi pendo na pendo ni pendo awe sakana ni. Kwani ulikuwa silenti ni kwa tangu kwani ulikuwa silenti. Yo de kalaisi tulikuwa kwani. Wewe tulikuwa ni kalenza kuna na shilingi na lenzi yetu. Wacha kujibu wewe ni mkubwa tu mwili lakini akili hakuna kitu. Wewe ngoma mimi ufanya tu. Na wewe kaanza kusikonyonga sauti. Unajua kwa nini unaongea pia man? Guys, I don't know the reason why you all fighting. Okay, so why we can do the part because I've been through all those lives. Okay, someone called Polycarp for me. Kondi ile mokenya kulineke oh niko na mokenya. Polycarp ameenda kucharge simu. Mokenya niko nayo. I'm sorry to know as whole family never. Polycarp ana charge simu acha nini naye. Nishana. Natumia Tecno. Ah, Polycarp una Tecno? Si ile Tecno yake moja. Akiingiza hii hapo zinaambiwa charge. Eh, hiyo ni tu. Haya ndio hiyo. Sunipe na. Usiponi pendwa na pendwa na nani nitakuwa jiko ya nani sababu kuni yangu iko nje na kauka my love aina maana hizi line ni zangu bana wacha kuniambia vile ndafanya hebu kwanza guys hapana unataka kunda kwa generation sawa basi uite ita basi ya kila nani ita udomoranga basi akuje mone kama generate Aikani watu wenye basi. Hili wivu jini kuna app peke yangu. Wajua hii unaone wivu jini kuna app peke yangu kwa generation. Unapepo sana yangu. Hawezi pepo sana yangu kama na. Nitakuwa mgeni. Kama mtu ameachwa, mate unafunga nini na umeachwa? Inapokuwa unafunga sauti yako inakosa. Sauti yako ni kunyangwa. Hapo shatwa kipi? Shatwa kipi? Wacha nikupe. Gani hii? Money pera, pera na na. Yes, auto tune. Nitakuwa. Si auto tune. Yes, money pera, pera na na. Unaona mapa mara. Nitakuwa. Energy Radio.